بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كرزيا رحروا أعوذ باندلون بارون سفرود زعوذ رونو نسونا زعوذ رونو نزلون بزو كراها زو توكي سامترازي فاية لوجه روني لزو زلون باليزم يعوذ نواقض الوضوء لزو زلون باليزم يعوذ بدلون بحرب ابن فاروان فمو افراوا حرب سكوسا افرا رونو زفاروث زعوذ رونو زفاروث زعوذ ناكاتسكم بامرو ورانسي نزيما كويفانيا وانا وضوء وكواكيري Rono na suna za udhu, ranyesa nezifadhula zilu haru wa suna za udhu. Rono na sutongo zilu mbazo karahani zo tukisa, bandhilu mamwani, wakatizuko mamtu islamu wa sita waza wakamba mtu razifanyi zo karaha zo tukisa. Zuka zimenye udhu, sha zo tukisa. Shale orja ruone, nezitongo ikombani zimenya udhu. Tungo zimenya udhu, hulao ni madhahabi yato. الإمام الشافعي رحمة الله عليه بس من قول ما ستنقذ من يوضو حرم مذهبيات نواقض الوضوء أربعة زوز من يوضو زون تنقلن أنا نكاو توازا تنقذ زو هوندو بلو توازا أو باو هوندو نقون زيما أربع وقتو توازا بابو دولو مني أو مثلا نوجو توازا Wahitawaza bandeli mbao utawaza vaja wa hundu ntungo nzima mengoni basi tungo zo wapo udhuwa hosa umenyeha. Kasi tungo zimenya udhu harfa ima dhahabi yatu. Zan tungo nne madhabu alimamu. Shani tungi ya handa wanazuna wafanya jitihadu wale zamba al-khariju min ahadi sabilaini. Lehula wa mba hindu. Itoko yonti harfa nzia nzima mengoni basi nzia mbili nzia ya usoni au nzia ya dingoni. Wakatuko wakatuko mba utawaza wala mba hindu soko yonzi. Namba hindu ula wa mwanadamu, wavo lokojo, iyo madhi, iyo wadi, haina mba hindu yala wa usoni wavo udhuwa humenya. Sawa hundi wakatu ule utawaza, sawa hundi bandi ili mba usa utawaza. Mendu yala usoni wavo yitungu imenya. Illa almania, mania ili ya hirata ila wa udhu kamenya. Habisa wa usua unruani ya wajibu kama unrua wawe janaba. Kaula wamani, babo ya wajani, ilendia farudhi ya unruwa janaba. Beama nchungu zangieza ilawa babo udhu isa umenyeha. Hidia, hidi ya handani. Ama yudi, yani zone zila osoni. Nazira ni iraleza, amba babo lo, baulu ni lo kojo, lana kukula mtu, kula mwana damwe juwa, mana ilimemwayo juwa li kojo lo, madhiji tina realeza mbae madhiyo ye majiko mbae ye mlawa mwana damu, mwana mme au mwana mshe, Hara hasababu ya ntongo mbili. Yomla wa manembe wa manamisha wakatisuko mamutu wa kenti asangani asi figiriri ya ntongo za shuu nchafu. Se figiriri ya ntongo za shuu shetwani. Iya handa. Ntongi afili janli yo madhiyo ila wa yomla wa tena hasababu ya mamutu asikome yana manamme. Asikome ya manamisha au manamisha asikome ya manamme. Yuzena yu janli ya madhiyo ila wa. Na madhiyo tena wa yu naja yu na jisiri ya lezahara harfadar siyavira. Mbabasi. Yule mbendu ilao. Mbendu ya fili tena ilao mwanamme au mwanamshe yoro ula sinamba mani madhi. Ani fayu wadhifa ni madhi yu wana uli mwana ure uli alao banda muka mamtu anyawa. Mtu unyawa banda wale mtu anyawa vale uone mwuru vala kiasi ya mwure sule mwure sina ula alao sina uli najisi. Ani yu rizali za harfadar siyafira. Chayo hahu haure giambavi. Basi. Mengoni wa chungu zina zila umanadamu, vwawoshu umla mtu, uvundu, leni rumembantini, masia, ya ushu ulawa tena usoni. Haina mba hindu kani, alimuhimu, haina mba hindu yala wa usoni na watawaza au na watawaza wafu wadho humenyeha. Na haina mba hindu yala adingoni, wawo upepo, mujamba, mnaikava lo utawaza ujamba udhu menyeha, naika, Baandhilo mbo yusa utawaza liwaja wajamba udhu menyeha. Waithubitisha mbukulu ujamba udhu menyeha. Mwana wakati shetwano ujoka mbamdu ajaya zeni mtu halo ujojuti ya rupashaka na taradudi ya taba wale udhu menyeha. Tijamba atajamba haa. Waihaki waiyakinisha mba ujamba udhu menyeha.
amala iko shamba kwa yakini shavo dhoho kawa menya awoso lizinzia mbili yali nzia usoni vaila mba hindu la nzia ide ya dingo ima mba hindu wela usoni udhu menya ima mba hindu wela dingoni vavo udhu umenya ila almania maniyo ya hila wambu leza wa mtu andre awo mana wavo ya wajibu mtu awe andre awe na wasi za rayesa harfa zidarsi za vira imaniyo ja ima yani namna yayo yani yalazimu mwanadamu islamu mtu andawo yule tungi hanri kama wale menyao mtu islamu udhu na mtume sallallahu alayhi wa sallam anyesa harfa hadithi mbaneka mtu kasina udhu wa mtu kasina swala ni mtume sallallahu alayhi wa sallam anyesa mba Allah subhanahu wa ta'ala kasi kubali ya swala ya mtu mzima harfa yi madama mtu kwa kasina madama yi mtu wana hadathi na nika kusina udhu wavo una hadathi atampaka mtu atawazi bimana bimana wana ka udhuahu menyeha bola zimu kamba ufanye uregeu utawaze vasa bapo ntungi handa imenye mtu udhu baandai kwa mtu atawaza au valu utawazao ntungi handa ui imenye mtu udhu leo kama mtu alawe mbaidu toko sawa unu mbaidu lawe soni au sawa unu mbaidu lawe dingoni yodi ya handa ntungi afili imenye mtu udhu ntungi afili imenye mtu udhu zawalu la ankhli bijununin au sukrin au egmain au naumin ni mtu kama mtu alawe ankili utawaza au vale utawaza uvale ujao utapopara nziani ujao ulawe ankili na mtu lawa haya iza ankili hazitongozinizi Jehovan tukihanda mri mtu wa mtu iza ankili mtu lawa ankili haujifumo ustawaza mathalan ujao utawaza ujao ani mtu lata wazacha ngiani ntini achara ndi hamjifumo bali udho iso menya besha ujifumo lo uwani umviria wana kelkani wana baandhi ya dakika bawe udho iso menya ujifumo lo umviria baandhi ya dakika au baandhi ya lera au baandhi ya na yaka atawaza bali udho iso menya ha mtu lawa ankili ha haujifumo ya handa au mathalan usha utawaza Banda wapo ujao unengembaindu ulewe. Waisha wani wailambaindu ulewe na wakomba wataza wale udho isa. Udho lesa umenye. Mana ya vale yankileho kese wazima la wawe. Vawe ija isa. Udho isa umenyeha. Haya intungia vili ya raru janli. Umtu ala isa ankele. Irema unde hufubama hubama. Na ika utawaza. Ujao ubama mana ngavu mawade. Mbawade ani ngavu mawade. Mbaye jo parsa manadamu ba ani yani mtu jo fubama ubama ema wadi baso wakati suwa mojo utawaza uja ubama walu upara ubama wawu dhuwa hulu sewe menyeha intungi ya neja nliya udhuwa mtu menyeha tena au naumin mtu la tena ankili hausiuha usiuha na mnajeje lio kamba usiuha mbatili na mna ilo mbalerso jorje realizeva nane kama thala usiuha Waisiuha, wawana kwa usiuha, wawo zinzia, zio mara nyingi ni zinzia, yani zobuha mara nyingi. Basi wakati kwa mba usiuha, ustuwa kwa mba na uko kwa mba uko utawaza, ustuwa kwa mba urege, utawaze. Ija wakana yu, yani harumathabi yanginye, vantu mba uka utawa, yani wawana kwa usiuha, uja utawaza usiuha, udho kama nyingi, hachai madhabi ya tunu waisiuha. Kwa itawaza ujo siuha yao wabu udho usawo menyeha ila lukamba hulale nti nziza ukamba maka umani ukenti haina mneni halini. Ani wahilala mba ukenti haina mneni halini ukenti utulia fetu na mneni halini wabu udho leka menyeha. Yudi harwe madhabia tunakoku ukenti na mneni halini. Ama leka ulala namna ingini. Namna nitu tula lao wabu udho usawo menyeha wabu usiregia ujo utawazi. Beleka ukulala haukenti haina mneni halini mba. Ani uketi na mneni halini, lakini halini volu asiuha, jawa kwa nafaya na mneni halini usiuha, au limemala usiuha wabu udhuaho, kwa menyazo, yani yode irongolo mba, ila naumin mumakinin, makaadahu minal ardu, nintindiza mtuli mba alala arongelea harwe, shivanisha, ntuki arongelea feti harwe ardu haina mnaini. Ama wa isiuha, amba utawaza mba kwa siuha haina mnaini, vani halini wabu udhu, uso menya. Basi yule ntungu ya raya vili, jandi ya udhu, wamana mtu, islamu atawaza umenyeha. Hawaregi ya mpavi, ntungu ya vili jandi ya udhu, umenyeha, bandhali mba mtu atawaza,
da yi ni ba za walu na an kallin program mutu Allah wai an kili na mutu Allah wai han kili hais tongon ne zin tongon ne zin zi jo vande mutu da zin to mutu an kili imma mutu Allah wai han kili hauji fumo uta mutu sha tawaza uru mutu a jange masalam tawara da hamji fumo babo udhu menya ntongi avili mutu tawaza alewe yankili itawa babo udhu menya ntongi araru mutu tawaza afubama mutu abama udhu menya ntongi ane do kama mutu asiuhe na usiuha hiyo ndio kwamba usiuhe kwamba kwa siuha hai hai kawaida yini kwamba diraya le zavan yoto kusimenyi yao mtu udhu kwa dole fufula vili udhu wa mtu islamu umenyi hao badala wa mtu atawaza harva hii madhhabi yetu nitongea raru ijandi ya udhu umenyi ha de to yani de ni jawan ba altilqa'ul basharatay ar-rajuli wal mar'a demtulenduguan huguviana huparanaizi izingozi za mtu mshe za mtu mme na namani na mtu mshe dilembani mtu ani huduka mtu wakomeana na ukomeana ndani ni yalezwa fetu na wana zoni makomeana ndani zikusu dosi na hono de komeani mengolwa ukomeana zende ukomeana tina ya ladha au shihawa utongoza za nini za ushetani mana bani mwanadamu namna mtu aumbwa yani mwanadamu wae aumbwa mpaka tisi kwamba wae akomia mtu mshe wae parsa ni wae para wae para ntungani wae para ntungu ya nginyi yani wae parsa hawa ya nginyi na mtu mshe nasa wae komia mwana mme wae para hawa ya nginyi de mana uslamu harwe madhabi ya tuya jabaliza na mbengu ni matungu simenya uudhu atilkaul basharatai rwajli walmara dihukumiana ubambana ya mhukumiana mtu mshe mtu mme na mtu mshe ani watu wantu ende ta wakomena namne hallo hai surai babo udhu menyiha babo udhu menyiha wakomiana mwanamme atawasa ikomia mwanamshe udhu menyiha mwanamshe atawasa na sha ikomia mwanamme na sha udhu komia hai yini yo irengo harfa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala rongwamba au la mastumun nisaa umparana mkomiana na wantu ani na wantu washi yai mingol mastungo zimenya udhu kama wantu parana ani haina namna hiyo ngandwe umutwe komena namne hallo bavo udhu menya besha na zoni washaleza fete fete onumba ukomena ni kusudwa hundi ukomena yakamba ya shiani ya ladha ya shihawa ntongoza yani za shuncha fete ntongo ya raru imenya mtu udhu haya na wapo hukumieni yai wapo nangula asika nyangula nyangula ile mbali asika na mtu asika uwe ile wapo udhu menya nyangula yule mbali azingara na uno azingara na sho na kawo ndo kata za uwe na sho wa udhu uwe ile umenya amma bwan ba anzi za ntongose na bazi toka zimenya udhu yani zoka zimenya mtu udhu ni ile kama mathalan ani mwanamme ukomeani ukomea mwanamshe mwana ani moto mtiti ani mathalan wawe wamwa mtu yani mtu mduhazi watawaza wakomia mwana yani wakomia mwanamshi yani mwanamshi yani hamole mwana aho au mtu lemba utoshinda kumze au mtu mshi atawaza na jao akomia mwana memba mwana mole na jao mzazi ola tushina mze mwana mole udho yani kosimenyia ani udho ondro kasimenyia amma katizo kwamba usho mkomia mwana wawe mtu yani mtu mduhazi usho komia mwana mwanamshi ole hanzia za hanzia za shi hanzia za shihawa au hanzia za ladha babu udhu menya nakati tena ito kwamba ule mtu ule mjaji ashakomea moto shababu ule mwana shababu ule mbazo shinda mzi hanzia za shihawa babu udhu nazo umenya mena kama mkomea hasura ya mwana udhu kamenya mwana mkomea mwana mshe hasura ya mwana ya umba ule mwana waho au tushinda umzae udhu kamenya na mtu mshela sha wa mzazi aiko mena cho mwana mmba ule sura ya mwana anu udhwa iko mimi ame introgostwa van ni tokoza ba mtu asikomi ya mtu hanzia za ani za ladha au nzia za shihawa yani zo yani zo destongo zimenyao ni zimenyao udhu tena mikono matoko ni mpaka zimenye udhu na mtu lomba wae miharamu yao iko imenya udhu miharamu yao vaudi na saba yao wa mtu lomba kuna ujua walole kaonu wao wahi wako miaka udhu kwa menya mwana waho mwanyaho maho kokwaho haina mtu kwamba kuna usho mlole na kwa mkomea udhu waho kwa menye ama na kwa ukomea umkomea hanzia za shihawa hanzia za shuchamfu ani haumkomea hanzia za shihawa udhu utowani
wudhu menye ha wa huyo liha mwanamme na ha mwanamke. Maana bali mtu kama mtu yani mtu leo starabulo yani starabulo mbao wa ntini wa harfa dunia ani ivolomba ndani wanadamu wengi au maislamu wengi wa kaslambi wajuani ntini wajue sharia sha Allah subhanahu wa ta'ala wao vanovunzi lomba wapara wao jokamba ani warumie nzia za ladha baisha baisha ntongole yani hiyo yani ntongo ya haram basi unaika huko mia mtu na saba yao udhoka amenya basi unaika umkomea hanzia za shihawa umkomea nzia za shetani udhu umenya haya na mtu ikomba huo wantu mwamusi wa vanu vadzima huo mwana nyaho na jona kumkomea udhu kamenya na mtu na ntulomba mathala ndiye Diwantini mtumshe yani mzazahi wa mtumshe waho au manyehe wa mtumshe wani wao yani wao kasimenya na jawud wao wani wao kamenya mtu wudu ama intongo ya nne jale mbayo menya mtu wudu tena masu shay'in min qubul al-adami au halqati dubrihi bibatin al-kaffi de mtu kama mtu ajikome mtu ajizingare mtu kama mtu ajizingare usoni anuzingare usoni hamha ani uzingare ani ndio kwamba ujikome ujizingare usoni ani utie mwana wote ujizingare usoni ha au zingare mwana mmehamadi wao mzingare zakari au zingare mwana mmehamadi wao zakari au ujizingare zakari wao udumenye au ujizingare dufi bani dufi likusudo ani tere ani yanse de fesi de bahano vani ivahano shwani ishoshila wao ama usoni hunu usoni wajizingara idhakara au mwanamsha jizingara ifarji wajizingara ifarji wao udhu menya na ujizingana sha ndio kamba uzingare taumwili wa hopare sana ama na kauti ya silipo wajikomia mtu aswa ule mahala ujigusi ujikwa wavudhu kamenya maana sisi yani sisi aswidira kwa mbila maana kau ujikomia hun halini utawaza ujikomia isiri halini wavudhu menya Shaji intungu ya kosuku ya intungu ya kosuku diwa wana na mafuka hao lukamba ujiko meita ingozi ya huni parani ama na kote ya silipu usuwa wilwa usujua ujikuwe ujua ni ujikuwe ujua ni ujua li silipu na udhoho ani udhu kaona kano menye usuwa ni mtu usuwa wila di harfa li dofi usujua ujikuwe madama ilo mbauti ya silipu tujua ujikuwe ujua li silipu la wala udhoho kaona umenye Beo jiko mia mwilwani tokomia idhakari yaho bawu yawajibu kama mtu yawajibu kama mtu andata wazi mana bavo hudhu menya hai hadithi mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kana man massa dhakarahu fala yusalli hatta yatawadhaa mtu kwamba di akome idhakari yahe mwanamke aenda takome idhakari yahe mwanamke aenda takome farji yahe basi mtu huo mtu asi swali tampaka atawaze Mtume anawaahina mnanimba man massa dhakarahu fala yusalli hatta yatawadha mtu yule mbadi asike dhakaria waone mwana mmesika azingaria dhakaria munoleta barana mtu asiswali tampaka atawazi na mtu mshanaja au ntongo do hiyo hiyo yanwe wajiko mia usoni rita muhono ndo ngia ujizingara idhakari au jizangara iduburi Vanu yoshila wao bawo yawajibu yoi rende ha bawo udhu somenya wa lazimu urege wende watawazi banda wote na watoko sina zile mbazo somenya mathalan miongoni watoko zimenya udhu wayankudhu farji almayiti na kwamba mathalan uparsa mtu afa ndo mkomea utawaza ndo mkomea ule mtu wani mkomea ifarji yake mtu afa mwanamume mwanamume ndio mkomea ifarji ile sina wao udhu menya madame lomba utawazi au mathalan maha au mathalan mtu kwamba aungula idhakar ndio ikomea ile ungula ile ivurizwa vano utawaza ndio ikomea uikomea uzingara wa udhu menya neka uzingara mbao tiamba ndio muone ni udhu kamenya neka uti ambaye ndio jima mathalan urengega uitia muone ni podo akomea wa uzingara udhu kamenya ama neka kwa jitini protege bede imihoni yao ndio mkukomea dhakar ile sawa on mtu ule afudwe komea au iungula duwe komea bavo na udhu menye au mtu ikomba ikasina kasina dhakarbe ana de vahanu ikomba mana vwana damu mbao jogani wao joka mbao wao wani wao kawasina wana ani wana de mahala tu kujolla wala kawasi mbai rito koyonzi wazo we komem kabalole vale vale naja udhu naja usa umenye ha
basi na miongoni matongo zile mbazi zote na yani miongoni matongo zile mbazi zote kazimenye wozi leo kama mtu akome hai hamafu mafu unako kumia hamafu na voyo kena ukiri kama ukome hamafu ila utotushe yani babo ngozi babo bidi yani babo ibidi itushe ama mtu akome mtu lomba dialo na mafu maho mafu ya ya mawa surumi ile mafu yaniyo kaimenye be mama tamel mamru ataza basi zo anizo de stongo zile mbazo Tongozo menya udu bandele mamtu atawaza auzo menya udu balele kama uzu utawaza ustawaza tongozo zihupara zo anizo menya udu tongozo nezo mbazo zo menya udu haura gese na mwana shiteku tongozo balezi menya udu matambelo ba utawaza na kati kwamba udu menya wao kwa kaina ukiruhusu na wewe swala kaina horengwa watongia handa menya udu alkharij min ahad sabilain mtu kama mtu ala wembahindu harbanzia nzima miongoni mwa nzia mbili miongoni mwa nzia ya usoni na nzia ya dingoni haina mbaya riso la usoni na wota na watawaza au na watawaza wabudhu wamenye na haina mbaya riso la dingoni na watawaza au na wewe watawaza wabudhu wamenye ila mani ya hilo hamru udhu kamenye bwa uswaha uswa kamba undwa wao undwa wele janaba au wewe janaba ama itongia vile jandiao udhu umenye hadi mtu kama mtu alawe akili na mtu lawa ya ankili haujifumo au mtu lawa ya ankili haulewa au mtu lawa ya ankili haubama au mtu lawa ya ankili hausiwa tungonezo de sto mtu ya ankili ila husiwa ila de hula leka mamtu wa kenta rengeli arva harva i arudhi ndro liyule kemenya mtu aniyo leka i kemenya mtu udhu ili nongia vili nitongia raro ilo mba yu jandia udhu wa mtu menya de upara ni de ukuviana da upara na usikana ukomeane zingozi za mtume na mtu mshe yani nitongera ru jandia udhu umenya nitongia ne jandia udhu umenye hadi mtu kama mtu ajizingare idhakari au mtu ajizingare hadi mtu ajizingare yani hii duburi hayani ani hamhono ujizingare muhani urege munode ujikome yoli menyao ama idayo menya hamtu kama ni mtu lema ni yo menya tena nyanguli mtu lele ya di asika na mtu asika huwa ili ndongontro ndiye ili huwa ili wodwa wisa umenyeha ama mtu lemba wao ama leka yo zakar au farji lemba ya mtu afa wa hiko mena jao iudhudho umenyeha au moto mtiti wa hiko mena jao udhu umenyeha au mahalelo mbande valio ni vavira ni deilio mba iyo deilio beka isi mana wantule mba ujohu ujohu mba bakasi na mba irito mba kasi na idhakariyo ayifarjiyo bwana na de mkabala inajisi la utubas weko meva ano vawe nziye vavu na jahudhu menyeha na mba hindilo mba yungu la dhakari ilo mba yungu la ivurizu wa monti ya mwana da mwahiko mena jahudhu usa umenyeha zile stongo ne zile mbazi zo humenya udhu nazo na udhu emenya abo kaina ukiru swali tampaka uregee wende ndo atawazi na wa swali swali kaina hurengwa abo zo stoko muhimu lazimu kamba mtu islamu kama mtu azijue ntongo zo lazimenya udhu kaina ukiru kamba mtu islamu uswali wala kusijua wafarikisha baina ya zifaruthi za udhu na suna za udhu na ntongo zimenya udhu na ntongo zilomba zo nani zo tukisa lazima haina mtu lazima mtu wa mtu wa juhi mana naika uja ufanya ntongo mba kusijua wawuna ibada ina jau iyo Allah subhanahu wa ta'ala wae kai kubali hidi mana mtume sallallahu wa sallam ayin rawamba kalilu la ilmi khairun min kathiri ala ibada mwanashitekuwa mtu wa mjua wawwe kairi na kamba ukenzi ufanya ibada nyingi nazo zimenya baada hapo sharoni ntongozile usile mbani haramizo hamtu kwamba kasina udhu wani bantu ntongozile bazu haramu mkuno ujua mtu islamu uzifanye madam bele bakusina udhu na kati zoma uja uzifanye badala kwamba uhunde thabu babo suunda dhambi bas miongoni mwa ntongozile mba ziziani zizo haramu mtu islamu kwamba azifanye yuhramu يحرم بالحدث الصلاة أن يمتو كم بقصنا وذو بابو وانا حدث الأسوار يعني في حدث الأكبر نحدث الأسوار حدث الأكبر وقد تسكم بقصنا وذو بابو نحدث الأسوار حدث الأكبر وقد تسكم بقصنا جانب ممتو إسلاما جانب
au mtu mshia na haithi, au nifasi, au aja. Haina mba indwa aja, babo rongula babo, babo ya babo hadathi ya hengiyo, akbar. Oyi ya wajibu kamba, aile rangu maji, ivo, ivo atawaze. Bas, mtu kamba di alio na hadath, hadathi asogaru, mtu lemba wai kasina, kasina udhu, bimana kasina udhu, mtu wao, mtu ungi handa haramizwa yo, asharamizwa aswalatu, asharamizwa ukamba aswali, mana swala miongoni mwa masharti ya iswala, iswala yako kubaliwa kama mtu atawaze. Na utawaza hiyo na utawaza babo duani wa itawaza babo wabo ihadathi babo ihadathi al-aswar ya isa yani isa iroha. Kusina sana hadathi al-aswar madame ile mba utawaza. Swala miongoni mwa mfungo iswala miftahu swalati al-wudhu mfungo iswala ungiarba iswala mfungo iswala de wudhu lazima utawaze vo ungiarba iswala. Na kwa para mashia utawaza lazima utayamamu. Na kwa ujaomba mathala mahala uliwa au sende ujipara mahala mbakuu kwa simaji ni kwa tuwasola ungia lazima utamamu na ito tujarone harwa antini harwa kwa tuanginye. Yani namna ya ni namna ya zili mtu atamamu hulawa na yatu madhabu al-imamu Shafi. Bas intungi handa ya harumu bil hadathi aswalatu mtu lomba ana hadathi aswala ras haramidzwa iswala kuna ujua uswali swala suna kuna ujua uswali swala ya farudhi. Kuna ujua swali swala ya suna. Ito kwenye kuna ujua swali madame lomba kusina udhu. Hiyo ya handa. Bavo swala ustahu utawaze hivo uswali haivo lomba Allah subhanahu wa ta'ala hili namna arambiaya. Nitongia vile sina besi haramizi wa mtu kamba kasina udhu kuna ujua yifanyi atuawafu. Ndiyo kama mtu afanyi tuawafu. Tuawafu de huzu ndo wazungulia arvalika. Ndiyo anu antu wala zinga arvalika. Wai muzinga arvalika mba na mnene ali bali wasitufu. Mana yato wafudi ya niu kama mtu wasizungulia harba haula ya lkaamba. Izi maramfukare zile au zimarasa bazide. Ilo na mwala mbasi mtume sallallahu wa sallam ayesa itawafu mba atawafu haula albayti mithlu swala mba hutufu bavuni valkaamba vale yumfanu wa swala bimana wa utawafu yu swala. Na swala kai na kakusina udhu ba ukuno ujo kamba ustufu na waitufu wapo itawafu yaho kayakiri. Mas mengoni mastongo zaharamizwa mtu kamba kasina udhu kamba asizifanye kuno ujo swali swala ya farudhi wala kuno ujo swali swala ya sunna ya handa. Intongo ya vili atawafu kuno ujo kamba ustufu haula lkamba madame lomba kusina udhu tampaka utawaze vo utufu. Intongo ya raru ilomba isibali ziwa hamlu al-musaf ndio kama wanu bali msafu vingi msafu au kome au si uzingare mahala yani mahala msafu lelo mbale de ulio wani izani zome ngona tongo zilo mbale yani de zibali zomba mtu muislam kala zimkamba mtu azifanye ama mtu kamba de afanye commerce afanye bahazazi alio mwenze au alu nozundu, alu ahuza wae haziyahe wae huza uziyo, wae huza mswafu. Wae ashalali shuwa kamba atojua kome madame ilomba wae, ile biyashara daifanya, biha ukusudia mbele biyashara, bika siku kambika, ani asikusudia mbele biyashara daifanya, wanazono wafikiwe, wasono mba wae, asani wae asibole inzie mba atojua au kome. Hiya handa. Haya, au mathalan, naika mtuwa na shio, shiyosha tafsiri mba ya Qur'an mba ya tafsiri ni leo nyingi vale rahana Qur'an tujo bali shiyosho kesina tambu besha ya Qur'an na jo ya vale shamada mele mba ile shiyosho ya tafsiri na tafsiri ya nyingi harba yani ya nyingi harba shiyosho wa utojua ukomeye hii anu utojua uikome haya au mwanamcha mtiti mle mba wai mwanamcha mtiti mba raha wae kabali hii wayo soma shioni barasaka ni kapara maizarasa ni bimana karenti hama na mzima basoma shioni waya tujua bali au vingi abali msafu au vingi ahira shioni anda hisoma ni anu wao mengoni wantule mba wao wani wanazonu wabule zinzia amba wao tujua wabali msafu waende shioni ani kasina tambi toko nisi madame ilo mba wao moto ilo mba waya asoma rasa ani rasa kapara sa maiza bimana wao rasa kabali hii wao mengoni wantule mba de ome wani ome ngoni mtu kwa wao dua volao iruhusa au wabuli omba tujua bali msafu kamba ani wao vingi wende shioni wende wasome ama mtu kwa ukome tu msafu tu msukome tu msafu na wani miongoni ba zidani yani miongoni ba onzitongo ile zile mamtu unda ze ajira ndo bavula kwa tumba usukome msafu au soma msafu na ulomba una udhu na ajira nyingi
Yani wakati kwamba usikumi ya msafu, usivinga usikumsikanao, ni njema zaidi zaidi lo kama uke na tohara. Vani mtu islamu wevano isi najisi, bima imadhabi ya tuyi, na kasi lunga imadhabu shafi, izo yani yo imengonu watungu zaharami izo lo kama mtu asuzingari msafu, na wago wala kusina udhu. Shavani mtu islamu wezi najisi, mani imadhabi yangi, awantu wangiyo shukumi ya msafu, madhama wele mba, wa islamu watu shukumi ya msafu wakati tuko, unti utokomi, utu shukumi, ama imadhabi ya tuhunu, Tiani wanyia yi sawani mba mengonu matungu za harami idio lezitu kontaruzu. Ndo kama mtu aswali swala ya farudhi au swala ya sunna mba kusina udhu yu haramu. Ntungia vile kama utufu haule ya lkamba mba kusina udhu yu haramu. Ukutungia raru kama ubaldi msafu uvingi msafu au ukume na ule mba kusina udhu ama mba madhabi yangi mba wawo. Tujua kume msafu madhabi ule mba wawe. Yani islam na wani miani. Imaitini izi madhabu zina mnalazimu rizeli. Wanizeli wamani ya imamwani hunti. Wanizi yani kula mtu asomwe Qur'ani. Banda uvila kujajatungi ajatungi ya hii madhabu. Asomwe Qur'ani za hadithi za mtume. Kesi kama zini tungu zao kudzua tu. Tungu zini pio zina ani. Tungu zini pio zina dalili. Wasiati madhabu usikome Qur'ani naka kusina. Kani neka kusina udhu. Wamadhabu tupata kome Qur'ani. Baisha kusina udhu tujua kome Qur'ani. Besa kushina udhu tujua ikome, tujua uzingari msafu kesina tamu. Ani mazhabu zini mazhabu zini wa imamuani wa nyango imamu Maliki na imamu Shafi'i na imamu Abu Hanifa na imamu Ahmad ibn Hanbal. Zini warengi harfe Qur'ani, warengi harfe zahadithi za mtu mifudu wa joko kujaketi ifo mtu kula mtu wapangi ya himba. Wami nisidunga lieni mana mtu marangwa na mneni. Wami nisidunga lieni mana mtu marangwa na mneni halini. Yani yudina mna ilazimu ikamba arieleo. Yani vani usulimu mtu naka kusijue madhabu ile. Usulimu mtu ule. Mana naka ule paramba ule madhabu Maliki. Babwa vale Maliki. Waya ivavo arenge hadithi za mtume arenge na hii Qur'ani vile japanga yeye madhhabu shawati watu hunu wasirikubali na hunu mbawasi madhhabu Shafi'i wapo madhhabu mbasi madhhabu Shafi'i risurumia die Shafi'i ani haisha na madhhabu Shafi'i ni miongoni mwa madhhabu ile mbaye karibu zaidi na mtume na madhhabu ile mbaye yeye mimi mangu zaidi miongoni bezi ani mangu zaidi miongoni bezi madhhabu. Basi zoni songo saharamizwa mtu kwamba kasina udhu mtu kwamba kasina udhu mtu asharamizwa kwamba uswali kajabidi uswali swala ya farudhi au swala ya sunna hiyo handa nitongea vile usharamizwa kwamba ufanye tawafu uzungulie arba ikamba usharamizwa mba kwamba ubali Qur'an au ivinge au kamsafu wa usoma yani zoni ngoma tongo zile mazizo zisibalizwa harva imadhhabi yetu ama madhhabi yangi au na kama uno mtu asibusinga zingara msafu mbasoma mwana wa valula sunna madhambi kasuda madhambi maana zote na jioni zote nizo zina dalili hulawa na hizi hadithi za mtume hulana nani hulana na imamu wangi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.